Naitwa Sylvain Jau. Niko katika wizara ya ardhi, kwenye timu ya wizara ya ardhi, na nitashiriki mchezo wa draft. Maandalizi yangu nimeanza mapema, miezi miwili kabla, nikiwa Dodoma, mtaani, nakoishi. Nimekuwa nikifanya mazoezi, na kwa sasa niko naendelea na mazoezi katika kijiwe kilichoko nyuma yetu hapa. Kwa ujumla ni kwamba nina uzoefu, kwa kadiri nilivyojiandaa nategemea kwamba nitafanya vizuri. Wizara mwajiri ametusapoti, kwa hiyo tuko vizuri, tunaishi vizuri. Tutapambana kwa ajili ya kuleta kikombe cha draft. Maandalizi yanaendelea vizuri na mpaka sasa tuko tunaishi vizuri. Wizara kama wizara imetusupport kwa kuturuhusu kwanza kuja kushiriki ya mashindano. Wapinzani na waambia wategemee mchezo mzuri, tutapambana. Mchezo uwe fair.